chochote utasalimu amri, kwa sababu ulikuwa haupo. Hatua yako ya kwanza sifuri, haupo. Soma sura 76, suratul insan, tena aya ya mwanzo kabisa, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hakika kilipita kipindi kirefu, zama za wakati mrefu sana, kipindi ambacho binadamu hakuwa hata kitu chenye kutajwa. Ulikuwa hupo, ulikuwa hupo kabisa. Ndio maana wale wenzetu wengine wale wana birthday, wewe muulize before your birthday ulikuwa wapi? Ulikuwa huko. Hii hapa Mungu anasema kweli kwamba tulikuwa hatupo. Mtu akwambia kweli kabisa, tulikuwa hatupo. Sasa unapitia katika life chain hatua kumi. Hizo kila mtu atazipitia hatua kumi. Ya kwanza ni ile ya manini. 86:6 Qur'an tunaambiwa, falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Angalie mwanadamu ameumbwa kutoka na nini? Ametokana na maji yanayotoka kwa kuruka. Haya maji yanayotoka kwa kuruka, yakhruju min baini sulbi wa tarabi, yanatoka baina ya mifupa, mgongo na mbavu. Kila mmoja hapa hawezi kukataa kwamba binadamu anaanza kwenye maji mazito, tunayaita manii, semen, maji ambayo uwezi ukaweka kwenye chupa ukapita huko sana. Haya jamani, nauza maji, haiwezekani. Ukimwaga maji kwenye godoro, unakunywa maji hivi yakamwagikia kwenye godoro, wala hutakuwa na wasiwasi. Lakini maji yale yakimwagikia kwenye godoro, huwa ni kishuka mpaka ukaisafishi. Utaona hii, afaraaitum ma tumnun, hivyo mwangalii kile mnachokimwaga. Mungu anaposema afaraaitum, mnakiona kile mnachokimwaga? Mnamwaga nini? Uji? Hazungumzii uji hapa, anazungumzia haya manii. Alafu anauliza aantum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, nyinyi ndio mnayaumba yale au sisi ndio tunayaumba yale maji yanayokutoka? Na nilizungumzia jumaa ile iliyopita, mtu anataka yatoke, haja yake yatoke tu, apate msisimko, yatoke tu. La takrabu zina, mtu ukimkamata huku katokea huku, ukimkanga katokea huku, umemkosa huku kaishia bafuni, yatoke, sabuni hazikai. Sasa yale Mwenyezi Mungu kaleta neema, yanatoka kwa msisimko, yakitoka mtu anajisikia raha. Laiti angekuwa inatoka yanauma kama jipu, umeiminya jipu yanaruka yale, si wengine tusingezaliwa hapa? Nani anataka maumivu? Lakini Mwenyezi Mungu akwambia sasa yatoe, ndio, lakini kwa njia hii. Hatua ya kwanza hiyo. Hatua ya pili, ndani ya yale maji kuna kanutsa, kambegu. Kikaangalia ndio tunasema kulubul arifin laha uyun tara ma la yura linnadhirin, mioyo ya wajuzi na macho, macho ambayo yanaona wasio yaona wanaotazama. Ukiangalia yale manii kinutfa ukioni, lakini nenda kwa wasomi wanaoyachukua wakayaweka kwenye darubini, wanakuambia hivi vinutfa viko vingi, tone moja linakuwa na takriban vimbegu milioni sita. Kwa hiyo kumbe, wakati tunaogelea kwenye yale manii yale, tulikuwa na wenzetu wote tunakimbilia tumboni, milioni sita hao. Wengine wanaenda wapi? Ndio ujiulize. Alafu kwa nini uje wewe? Mbio zote za kuja duniani na shindana na wenzako, mbio zote zile, wewe ndio wa kwanza. Umefuata nini huku kiherehere au? Alafu kwenye mambo mengine wa mwisho. Tukisema tunahitaji mbao hapa jamani, mbao katangaza hapa, mbao jamani, nini?